Ungana naye Bwana Faisal Bahero Jumamosi hii saa 2 kamili asubuhi katika kipindi cha Wajibika Salimika ili ufahamu zaidi kuhusu vipi tunaweza kutambua dalili za wale wanaoshawishika na taarifa za kupotosha kutoka kwa makundi yenye misimamo mikali pamoja na mchango wa wazazi katika kuwasaidia vijana kuepuka mitego hii. Wajibika Salimika. Pia wasiliana nasi kupitia mtandao wa kijamii ukitumia hashtag #WajibikaSalimika.